Jumapili iliyopita tukawa tunazungumza ile plani ya salvation ilivyokuwa, tulikuwa tunaiangalia, na kuna machache ambayo tuliyatazama, na leo nataka nijazilizie kidogo katika yale ambayo tumekuwa tukiangalia. Na hii ni kama reminder kwako wewe ambaye umefikiwa na hii injili, lakini pia mzigo kwako wewe kuwapelekea wengine hii habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu tulionao ama wokovu ambao tunaopokea, wokovu ni mchakato. Halo? Wokovu ni mchakato. Kinachotokea mara moja ni kuhesabiwa haki. Sawa sawa eh? Amen. Kukubaliwa. Unapoamini unakubaliwa, unaingia kwenye process ya wokovu. Paulo anazungumza mahali fulani, anasema sasa tunasubiria ukombozi wa miili yetu. Yaani kuna wokovu mwingine mmoja ninausubiria ambao ukikamilika huo nifanane na yeye. Kwa hiyo wokovu ni process, ni mchakato. Na kama wokovu ni mchakato, sitaki uione kwamba kuna possibility za kufanikiwa kutoboa upande wa pili ama kutokutoboa upande wa pili, kwa sababu pia kuna assurance ya yule ambaye tumemwamini. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So katika mchakato yako mambo mengi sana ambayo yanaweza akawa yako kwenye hiyo njia ya wokovu ambao tunayo, lakini nataka pamoja na yote tutakuwa tunayazungumza huo unafahamu kwamba tunayo assurance. Nikisha muamini Kristo, siwezi kupoteza kule kukubaliwa kwangu, hakuondoki kwa sababu ya chochote kile ambacho kinaweza kikatokea kama nimemwamini Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa tunapozungumza kuhusu kupatanishwa na Mungu, niliwahi kuzungumza hapa nikasema watu waliopatana ni wale watu wamepatana, wamekuwa pamoja, si ndio? Once walikuwa apart, lakini sasa wamepatana, wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hata kama tunaizungumza katika setup labda ya mapatano, agreement au whatever, utagundua it is coming ni kuja pamoja, kwamba tuna discuss issue fulani and then tukapatana, tukaja pamoja, tukafikiana pamoja, si ndio? Na upatanisho ambao Kristo alikuwa amekuja kuufanya ilikuwa ni hili sisi turudi kwa Baba, turudiane na Baba, tuwe kitu kimoja na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini cha ajabu sana ni kwamba Baba kama Baba hatupatanishwi na yeye hivi hivi. Ili kupatanishwa na yeye ni lazima kuwa mwenye haki. Bwana asifiwe. Amen. Najua hiyo hapo unahitaji uifikirie kidogo, lakini haina shida, wewe ifikirie kidogo. Ni lazima kuwa mwenye haki ili kupatana na yeye. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Mungu akalitazama lile, akaamua kutengeneza mchakato kwanza kabla ya yote ili tuwe wenye haki. Kwa hiyo akafikiria kwamba okay fine, kwa hiyo kinachohitajika ni hicho tu, akaamua yeye kutuhesabia haki ili tupatanishwe na yeye, tuweze kuwa kitu kimoja na yeye. Wakati huo anayafanya hayo, haimaanishi kwamba sisi tulikuwa tumekuwa wema ama kwa namna moja ama nyingine kuna jambo tulilifanya ili kuwa wenye haki. Hapana. Hatuna tunaloliweza kulifanya likafikia utoshelevu wa haki ya sisi kupatanishwa na Mungu. Kwa sababu hiyo akaamua yeye mwenyewe anayetaka kupatana na sisi kutuhesabia haki ili aweze kupatana na sisi. Amen. Wagalatia sura ya 2. Hebu naomba nisomee mstari ule wa 16. Wagalatia 2 mstari wa 16. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Lakini tunahesabiwa haki sio kwa matendo ya sheria, bali kwa declaration ambayo yeye amefanya. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Mchakato wa wokovu
Mara nyingine umeshindikana kueleweka kwa watu wengine, kwa sababu baada ya kuifahamu sheria ama baada ya kuisikia sheria na yale ambayo tunaita ni matakwa ya Mungu ya sisi kuishi, tumeconfuse issue ya matakwa ya sisi kuishi na issue ya kukubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba uisikilize vizuri hii. Tumechanganya matakwa ya vile tunatakiwa kuishi na issue nzima ya kukubaliwa. Kukubaliwa ndio jambo linakuja kwanza, alafu mchakato unafanyika kukupeleka kuwa vile ambavyo yeye anataka uwe, kwa sababu iko namna anataka uwe. The whole plan ya uokovu ni kumpata huyu mwanadamu afanane na Kristo. Hilo tunakubaliana? Ndio. Sasa ili afanane na Kristo, cha kwanza ni lazima huyu mtu awe ndani ya Mungu. Ili awe ndani ya Mungu imempasa awe mwenye haki, lakini sasa huyu mwanadamu hawezi kuwa mwenye haki hata pamoja na kwamba yako sheria ambazo zimewekwa, hata akizishika zote bado hawezi akawa mwenye haki. Kwa hiyo Mungu akaamua kumhesabia haki ili huyu mtu sasa aingizwe ndani yake yeye. Akishaingizwa ndani yake, inakuja prosesi nyingine ya kumsafisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wakristo tunaweza tukaconfuse tukisoma scriptures kama hizi na kuona kumbe hatuhesabiwi haki kwa matendo yoyote ya sheria, kwa matendo yoyote yaliyo kwenye Torati. And therefore ninaweza nikaishi kwa kuyavunja ama kwa kutenda kinyume na vile Torati inaelekeza, kwa sababu hivyo vitu havinipi kuhesabiwa haki. Ni kweli havikupi kuhesabiwa haki, kwa sababu ulipoamini umehesabiwa haki tayari. Lakini kuna mchakato unaofuata wa wewe kuishi vile ambavyo Mungu alikusudia. Now, the issue nataka kukwepa kutokuzungumza issue ya kwenda mbinguni. Leo naomba niseme mara ya mwisho kabisa, sawa Amen. Yaani ya mwisho kabisa, hamtanisikia tena. The issue sio kwenda mbinguni. Kwa sababu nikiwa ninajua kwamba natakiwa kwenda mbinguni tu, basi hata mara nyingine maisha tunayoyaishi ni fake, kwa sababu tunategea unyakuo ukija tuweze kunyakulika. Halo? Amen. Kuna watu wanaweza wakawa wanaishi maisha fulani ili tu ninyakulike niweze kwenda mbinguni. Ndio maana mimi doctrine ya mbinguni mmeona kama nina shida nayo sana, lakini sina shida na mbingu. Sawa sawa? Lakini nayaangalia makusudi ya uokovu yalivyo. Mtu asipoyaelewa sawasawa makusudi ya uokovu, ndio wanazaliwa bridi mbili za watu ambao ningeruhusiwa kutumia lugha hii kanisani, ningesema wenda wazimu. Ambao kundi la kwanza la wenda wazimu wanashajua kwamba tunatakiwa tunaenda mbinguni. Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanaishi maisha ya kujitakasa kila baada ya muda, ili kwamba ikitokea aweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo yeye ni wa kujitakasa asubuhi, kujitakasa jioni, kujitakasa wakati wote. Ni mtu aliyejaa toba na rehema mara zote, ili kwamba safari ikitokea aende. Wenda wazimu wa kwanza ni kwa leo tu. Wenda wazimu wa pili, yeye anaamini kwamba amehesabiwa haki kwa imani, lakini anaishi anyhow kwa sababu anajua siwezi nikaupoteza wokovu nilionao. Unaona hao watu Ndio. Kwa anaishi tu maisha yoyote ile, ninaishi vyovyote vile, alafu ninasema I am free kwa sababu Yesu amekuja kuniweka huru. Kwa hiyo ninaishi vile ninavyotaka. Tunakuja kujikuta tuna watu wa ajabu ajabu hapo ndani katikati. Kuna watu wengi sitaki tu leo niwazungumze, lakini mnawajua. Unajikuta kuna watu fulani wa ajabu wanaishi hapo katikati, eti kwa sababu wokovu hawawezi kuupoteza. Nataka uone hii namna mbaya ya kuelewa inavyokuwa na madhara. Hasa wote hawa wawili, huyu anayeshika sheria vizuri na kujitakasa nyakati zote kwa dhambi alizofanya, ambazo amewaza na alizosahau,
Au huyu mwingine ambaye hajitakasi, lakini anaamini kwamba alichokifanya Yesu amekubaliwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hana chochote kile anachoweza kupoteza, anaenda mbinguni, ametulia, anaishi freedom ya kiwenda wazimu hapa ulimwenguni. Hawa wote wawili wana kitu kikubwa sana ambacho wanakipoteza. Kwa sababu doctrine ilipoingia hapa ya kwenda mbinguni, wote wanaangalizia pale mwisho, kwamba cha msingi hapa katikati mimi nimeshachukua uokovu ambao siwezi kuupoteza. Yesu mwenyewe amesema, wale ulionipa Baba sintampoteza hata mmoja. Issue tu sijui kama wewe ni mmoja wapo ya wale aliopewa ama umejiingiza, sijajua. Ameshajua, ametulia pale. Mwingine nashajitakasa, nimetulia pale. Wote tunategea pale unyakuo. Na kuna mtu akasema kwamba huyu popo aliyechaguliwa sasa hivi ndio wa mwisho. Baada ya hapo ni unyakuo. Nimeisikia hiyo nyingine hiyo. Watu wanapenda kunyakuliwa. Lakini Mungu aliko kule, Kristo alipokaa sasa hivi, anasikitika akiliona lile alilolikusudia liwe kanisa likiwa limekaa mkao wa kunyakuliwa. Anasikitika kwa sababu that was not the plan. Plan ilikuwa ni kumfanya mwanadamu awe kama yeye, ili mapenzi yake yaweze kutimika hapa ulimwenguni. Amen. And therefore plani nzima ya salvation inapaswa ianze kwa wewe kukubaliwa, na baada ya kukubaliwa kukamilishwa kuwa mmoja kama Kristo, sio ili uende mbinguni, lakini ili uwe Kristo hapa ulimwenguni. Amen. Tuna namna fulani hivi ya kukwepa majukumu, ndio maana tunataka kwenda mbinguni. Hatutaki kuwa Kristo hapa ulimwenguni. Niliwahi kuambia humu ndani nikasema, Kristo alipokwepo hapa ulimwenguni, watu walifurahi kwa sababu alikuwepo. Kuna watu walimfuata miles and miles kwa sababu alikuwepo. Hata wale waliomfuata kwa ajili ya mikate, kwa sababu nao wapo. Kuna wale wanaofuata kwa ajili ya mikate tu, si ndio? Na wao pia walifurahi kuwepo kwa Yesu kwa sababu tulikula mikate. Wako wanawake walifurahi kwa sababu alimfufua Dorcas. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaenjoy presence ya Yesu. Ngoja niwaambieni, msisome habari za Mayahudi kwenye Biblia mkafikiri kwamba watu wote walikuwa wanajisikia vibaya kuhusu Yesu. Waliokuwa wanajisikia vibaya kuhusu Yesu ni watu wa Torati, watu waliokuwa wameishika Torati. Wao ndio walikuwa na bifu naye tangu pale alipoanza kusema kwamba roho ya Bwana hii juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta. Alipojitangaza kama Masihi pale wakaanza kuwa na shida naye. Lakini ulimwengu ulikuwa salama. Hebu tuangalie, walikula watu 5,000. Nyie sijui kwa nini wampendi kuiangalia vizuri kwamba walikula watu wangapi? 5,000. Lakini hawakuwa 5,000. Sijui walikuwa wangapi, lakini ninajua watu, kwa sababu watu walikuwa zaidi, walikuwa kama labda 12,000, 13,000, 14,000, 15,000. Kwa nini? Kwa sababu wale 5,000 walikuwa ni wanaume tu. Na unajua palipo mwanamume mmoja pana wanawake wangapi? 6. 4. Lakini nataka uone hivi, Yesu anawaambia mitume, anasema wapeni chakula. Just like that, wapeni chakula. Na watu wakala, wakaendelea na kazi ya Mungu. Ndugu zangu, mara nyingine hata sisi tumeshindwa kuhubiri injili ya Kristo kwa sababu hatuna hapa tunaowakuta. Hatuwapi kwa ajili ya kuwahonga, lakini kuna mazingira mnayaenda, you wish kwamba hawa watu wangepewa kitu fulani. Kwa hiyo hatuokoki alafu nchwe tuende mbinguni. Kuna kibarua cha kufanya hapa. Niliwahi kuambia huko ndani, nikamwambia hivi, wako watoto wa wapagani, wako watoto wa Waislamu ambao wanatakiwa waende shule kwa sababu wewe ni Kristo. Amen. Yaani huo ndio ukweli. Mungu hakupi hii access yote hii ili uimbe pambio. Yaani Mungu hamuui mwanae akununue wewe ili uje uimbe pambio. Hapana. Pambio ni kisehemu tu. Ni kisehemu yako makusudi ya wewe hapa ulimwenguni. Amen. Mwambie jirani yako, ninayo makusudi. Ninayo
Bwana anayo makusudi. And therefore tunapo sasa zungumzia issue nzima ya uokovu ama issue ya salvation, sasa lazima tuwe tunajua kwamba huyu mtu anapaswa kukamilishwa hapa ili afae hapa. Mtu mmoja mita chache kutoka hapa naona anajisikia vibaya, yani kwamba mtu atakamilishwa hapa tukiwa katika mwili kweli, lakini ndivyo Biblia inavyozungumza. Lazima tuanze kuyakubali hayo ili yawe kweli kwetu sisi. Amen. Lazima tuanze kuyakubali, na tukianza kuyakubali ndio tuukubali mchakato. Sasa inawezekana kwamba tangu umeokoka umekuwa na michakato mingi, umepitia mengi sana, lakini niko hapa kukutia moyo kwamba uokovu uliopokea ni permanent. Ni permanent kabisa. Lakini lazima ukubali mchakato wa kukusafisha kuwa kile ambacho amekikusudia. Amen. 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 Kwa hiyo pamoja na kwamba hatuokolewi kwa hayo, hatuokolewi kabisa kwa matendo, lakini wakati upo ambako inatubidi kuyaishi matendo mema. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo kwa kuyasema haya ni dhahiri kabisa kwamba mimi na wewe tumekubaliwa tukiwa na makando kando yetu. Mwambie mwenzako una makando kando. Makando kando. Makando kando yapo. Bwana atusaidie. Makando kando huwa yapo. Tutakuwa waongo sana tukisema kwamba hatuna makando kando. Lakini nataka uanze kujitazama kwa picha ya Kristo, kwamba makando kando yaliyopo hayakutambulishi wewe. Ndio maana haupasi kushikana nayo, kwa sababu assurance ulionayo ni zaidi ya hayo makando kando. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Na mara nyingine inifanye nitembee kifua mbele zaidi, sio kwa kuendelea katika makando kando, ila ni kwa kujua kwamba makando kando hayajanishika mimi, kwa sababu nilichokipokea ni cha thamani mno kiasi kwamba hata makando kando hayakuweza kukizuia kile ambacho nimepokea. Amen. Wewe ulikubaliwa na makando kando yako. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Warumi sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Pendo la Mungu lilifanya nini? Alitupenda. Alionyeshaje pendo lake yeye Mungu tukingali wenye dhambi? Jumapili iliyopita tukazungumza tukasema katika status ya uokovu wako wewe hauko sehemu yoyote, kwa sababu yeye alikupenda kabla wewe mwenyewe hata hujawa na habari, na yeye ndio anayekusamee wewe dhambi zako. Sasa kwa nini nazungumza maneno haya? Mara nyingine makando kando haya ninayoyazungumza yametufanya ama yanaleta ile guilt ndani yetu na kutufanya mara nyingine tuhisi kwamba mahusiano yetu na Mungu yana changamoto. Lakini mahusiano yako wewe na Mungu hayana changamoto yoyote ile kwa sababu ya makando kando. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikupenda ukiwa na makando kando yako. Mtu mmoja atasema sasa, mchungaji unasemaje? Kwa hiyo makando kando sio issue. Makando kando yana changamoto yake, tutayazungumza hapa. Sio sawa kuwa na makando kando, lakini kuna confidence fulani hivi nataka iwe ndani yako ambayo ndio dawa ya hayo makando kando. Amen. Makando kando hayatutoki kwa sababu ya kuyachukia. Kwa mimi nachukia sana hii. Kuna issue moja mimi naichukia sana issue. Alafu unaichukia mpaka wakati ambao unaenda kuipiga issue yenyewe. Issue unaichukia sana issue, alafu unaipiga, unasema naipiga leo mara ya mwisho ili niachane nayo issue. Ukishamaliza kuupiga tu ule mchakato unasema sasa mimi huu mchakato sipigi tena, kwa sababu mchakato mimi nauchukia huu mchakato. Siku nyingine unajikuta unaelekea kwenye mchakato ukiwa unauchukia mchakato. Kwa kuuchukia mchakato sio issue. Halo?
Lakini nataka iingie ndani yako confidence ya huu wokovu mkuu tulioupata, ambao tumeupokea tukiwa na makando kando, ili kwanza kuyafifisha nguvu ya hayo makando kando yasije yakafikiri kwamba yana nguvu ya kuharibu uhusiano wetu na Mungu. Amen. Uhusiano wako na Mungu upo kwa sababu ya Kristo na kwa sababu ya damu ya Kristo. Na kwa sababu hiyo makando kando ni sawasawa tu na uchafu ambao uko katika nguo. Ni maamuzi tu ya kuendelea kusafisha nguo zako, kufua nguo zako na kutokwenda kucheza kwenye matope, period. Amen. Lakini tukisema tudili na makando kando kwa sababu tu ya kuyachukia ama kwa sababu ya nini, tutajikuta kwamba tunajificha wenyewe, tunajaribu kujitakasa na kutakasika wenyewe, kitu ambacho sio sahihi. Makando kando yako hayawezi kukuondolea Kristo, kwa sababu alikuja akafa ili wewe uwe wa kwake na makando kando yako yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Unajua, ukiwa na kanisa la vijana kama hili, makando kando ni vitu ambavyo sio msamiati mgumu sana. Au ni msamiati mgumu? Hapana. Mchakato ni msamiati mgumu? Hapana. Umeona Mnajua, yani nyinyi watu mnajua. Mungu atusaidie sana. Msipige sana mchakato, sawa Sawa. Mwambie jirani yako, mimi sio mtu wa mchakato. Mimi sio mtu wa mchakato. Na maanisha, mnajua. Kwa hiyo michakato tunakubaliana kwamba haituondolei wokovu. Amen. Sawa sawa Ndio. Lakini michakato ni mmojawapo ya kitu ambacho neno la Mungu limekuja kukiponya kutoka kwetu. Amen. Sawa sawa Kwa sababu ndugu zangu, ngoja niwaambieni ukweli, tunaokolewa kwa neema wala sio kwa matendo ya sheria. Tumesoma hapo, si ndio? Ndio. Sio kwa kuishika torati wala sio kwa kutenda chochote. Tunaokolewa tu kwa neema. Yaani kwa neema ninaamini ninakubaliwa na Mungu. Wakati ninaamini, mara nyingine nilikuwa na mchakato na mlolongo wa mchakato, na kuna dili moja nilikuwa nimeipiga. Unajua kuna zile dili nyeusi, si ndio? Kuna dili moja nyeusi kwa umeipiga, bado yenyewe haijaingia, lakini umeamini hapa katikati. Na ile hela ya dili nyeusi itakuja. Sasa hapo sio inakueje? Hapo watumishi wa Mungu watatusaidia, sitaki kupasema hapo. Lakini amekupokea na akakukubali. Swala la matendo mema lipo. Amen. Amen. Hilo naomba niwaambie ukweli kabisa. Na alipo kwa hii staili yetu ya kwamba ili uende mbinguni. Kwa sababu kuna kutenda matendo mema ili uende mbinguni, utayakuwa unayatenda kwa nje. Lakini kuna kutenda matendo mema kwa sababu umebadilishwa ndani yako. Amen. Na hicho ndicho ambacho hii habari njema, hii neema ya Yesu Kristo inaleta. Mara nyingine tukizungumza hizi issue ninazozungumza, tunaonekana kana kwamba hatukemei dhambi, hatui wakali kwa dhambi, na mara nyingine wengine wamesema kwamba hawa sio wakali kwa dhambi, hawakemei dhambi. Nadhani mimi Mungu hakuniita kukemea dhambi. Mimi Mungu hakuniita kukemea dhambi, ila Mungu aliniita mimi ili kupitia mimi wengine wafanywe watoto wake. Kwa yale nitakayoyasema wabadilishwe ndani yao, wawe watoto wa Mungu. Wakiwa watoto wa Mungu, dhambi haiko kwenye question. Amen. Kwenye hii equation dhambi inakuwa haipo, kwa sababu watu hawa wamebadilishwa, wamekuwa. Ngoja nikuambie kitu hapa. Ngoja tuangalie kitu kimoja hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, kama umepata unaweza ukasoma kwa faida ya. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Umeona sio kama mpo pamoja? Halo, hebu nipungie kama tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa? Ndio. Angalia, anasema kumbe kuna matendo mema ambayo tulikuwa tumewekewa tangu kwanza. Wokovu tuliwekewa tangu kwanza. Katika ile bustani ya Eden kulikuwa na mti wa uzima na mti wa mema na mabaya, si ndio? Wakala mti wa mema na mabaya, Mungu akauzuia mti wa uzima na mti wa uzima kwa ajili ya baadaye atakapokuja kuintroduce hii habari ya wokovu kwetu. Kwa hiyo tunaupokea wokovu ambao ulikuwa predestined, ulikuwa umekusudiwa tangu mwanzo. Lakini sio wokovu peke yake wa nafsi zetu, bali na matendo mema pia yalikuwa yameandaliwa tangu mwanzo. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Yes. Kwa hiyo kuna ambaye anayafanya matendo mema ambayo amewekewa tangu mwanzo, na kuna mwingine ambaye anashika sheria ili afanye matendo mema. Hawa watu ni watu wawili tofauti. Kwa sababu huyu mmoja ni halisi, huyu mmoja sio halisi. Halo? Amen. Lazima ubadilishwe uwe kwanza kile, ili uyafanye yale ambayo uliwekewa kutoka kwanza. Kwa hiyo matendo mema yapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na sisi tumeitwa kuyatenda matendo mema. Sawa sawa? Sawa. Ndio maana Paulo anakuja anazungumza. Ukiangalia kwenye ile kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa 12 mpaka wa 14 pale, Paulo anazungumza kitu pale. Warumi sura ya 13 mstari wa 12 mpaka wa 14. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi, ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa naomba niongee kwa upole kabisa, yaani niongee kwa upole kama padri. Sawa? By the way, ninawaadimaya kweli mapadri, wanaongea vizuri kweli kwa upole. Sisi sijui tulipatwa na nini. Katika Paulo anazungumza na Warumi ambao wamemwamini Kristo, wamehesabiwa haki. Halo? Amen. Haki haitokani na matendo. Wamehesabiwa haki. Baada ya kuwa wamehesabiwa haki, anawaambia sasa, ndugu zangu, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi tuyavue matendo ya giza. Na akazungumza vitu vingine pale pale kabisa, akavisema tusienende kwa ulafi, ulevi. Manake Paulo alikuwa na wakati mgumu. Inaonekana kwenye huduma ya Paulo kulikuwa na miamba wanalewa kwenye huduma yake. Yaani nyinyi huku kuna mtu anakunywa pombe, si ndio? Ila kule kulikuwa na watu wanalewa. Yaani hawa ni wajomba wawili tofauti. Ndio. Sio kwamba nielewa Sio katika ulafi. Ulafi mnaufahamu wenyewe, si ndio? Mnaujua, mara nyingi unakuwa manifested kwenye sherehe, unakuwa manifested unapoenda kwenye majumba yale ambayo chakula hakiko kwenye syllabus. Yaani ni kitu ambacho tu kipo, sio kitu ambacho kiko kwenye mambo ambayo ni katika mambo ya kushangaza. Unakuta umeandaliwa meza ina vitu vya kwenye TV kibao. Sasa pale huwa mara nyingi hiyo ndio inajimanifesti ya ulafi ambayo wengine hawajai-count kama dhambi, si ndio? Paulo anasema kwamba usiku umeshaenda sana, tuache na ulafi pia, si ndio? Ndio. Anasema tuache na nini? Ulevi. Wala tusienende kwa ufisadi, uasherati, ugomvi, wivu. Wivu, kuna mtu alisema eti wivu ni kitu kizuri. Sasa scientists are still in research. Sawa Inategemeana sijui ni engo gani unazungumzia. Kwa hiyo leo naomba nisizungumzie kabisa kuhusu wivu, kwa sababu kuna watu wamenitazama, nilipotazama tu wivu, yani unamwona kabisa vimacho vyake yani vina wivu. Yani sitazungumza kuhusu wivu, lakini ni mojawapo ya matendo ambayo ni matendo ya giza kabisa, kwa sababu yanakunyima kuweza kucelebrate yale mema Mungu anafanya. Mungu anatamani kila anapoachilia drop ya blessing katika ulimwengu, basi malaika washangilie na wanadamu washangilie. Kwa hiyo akiachilia blessing kwa Apostle Dani, wote tunafurahia, malaika wanafurahi na sisi tunafurahi. Ila ukiwa na wivu,
kile kiroho cha nzopata, kile kinini wanasema lile kiroho gani kile? Kiroho kwatu. Wanakiitaje kile? Kijiba. Kijiba cha roho. Kijiba. Ukiwa nacho kile, ukisikia unasema sasa mtume na yeye siku hizi tunaona, yani zamani alikuwa anajitoa, lakini sasa hizi tunaona anua magari tu anajipakia nyumbani kwake, yani ana magari kibao, yani mtume siku hizi yani shida iko wapi? Swali ni kwamba akiwa nayo anafurahi? Kama jibu ndio, na sisi tunafurahi pamoja na yeye kwa sababu anafurahi. Amen. Ila ukiwa na kiroho hiki, leo nitakiita kiroho cha nzopata, kile kinini kiroho kwinyo, ukiwa nacho kile unakuwa sasa unaanza sasa bwana, mbona kama matumizi ya hela yanakuwa sio mazuri. Sasa hizi hela za babako, yani wewe zinakuhusu nini? Kwa nini usifurahie tu? Eti kwa nini ananunua hili sasa hivi? Asa jamani, wewe unataka nunue liko wapi? Huyu anajifanya sana, hata anavaa nguo za expensive, anajifanya anavaa. Jamani, mshukuru Mungu kwamba Mungu, huyu mtu anapenda kuvaa nguo za gharama na umempa kuvaa nguo za gharama. Libarikiwe jina lako. Yani huo ndio utukufu. Mungu anachokusudia ni hicho, kwamba every time wanapo sprinkle baraka namna hii zikishuka ulimwenguni, watu wafurahi, sio kwa sababu zimeingia kwako, sababu zimeingia kwako kwa namna nyingine. Kwa sababu kama mimi ndani ya Kristo ni mmoja na Kristo, na huyu ndani ya Kristo ni mmoja na Kristo, manake mimi na huyu tu mmoja. Akifurahi nimefurahi. Yes. Meshaelewa kwa nini wivu ni matendo ya giza? Yashindwe kabisa. Niambie mimi sina wivu. Mimi sina wivu. Aisee, ngoja niwaambie, ni kama kuna kitu kinakimbiza maendeleo ni wivu. Yaani ukiwa na wivu, ninakuhakikishia katika jina la Bwana, kama Mungu aishivyo, utakufa maskini. Yaani kuna watu wana maelezo mengi kuhusu vitu vya watu. Yaani wewe elezo moja tu ninakupa, mtu wa New Testament Ministries ni hili: furahi. Amen. Yaani ukiona mtu katoboa, furahi. Amen. Wewe sema mbona pastor tulikuwa naye hapa kabisa, mambo yake tunayajua, ghafla mbona tunamuona yani kama vile ni nini? Au na yeye mchungaji wetu ameshaanza yale mambo ya watumishi. Yani wewe furahi tu, hata kama ndio hayo, wewe furahi tu. Kwani kuna ubaya gani? Furahi tu. Freemason, si sawa tu. Je, mnapenda shida? Mnapenda shida? Kwa sababu mimi nikiwa nazo, kuna wengi mtafurahi, mtapata wengi, si ndio? Sasa wewe una shida gani? Unajua ukianza kuwaza mambo ya Freemason na nini, hata nikikupa hela unakuwa upokei, kwa sababu unaanza kuwaza hii hela ipi. I say, mimi wewe leta yote ile, nina ubabe wangu wa kufanya, wewe leta ya aina yote ile nitaipokea. Kuna vitu nitaifanya, nitaila, alafu nitaila unaiona. Mambo ya Freemason si kitu gani? Sasa hii issue nzima, ngoja niwaelezeni kitu kimoja. Samani kidogo, hii haiko kwenye somo, lakini ngoja tupige mastori, si ndio? Kama wana familia. Hivi mnajua kwamba ujinga wa Freemason umeanza baada ya ulokole kushamiri? Lakini Freemason walikuwepo kabla ya Yesu. Yaani Yesu anazaliwa, aliwakuta wapo. Ni wajamaa fulani hivi, ni wajenzi. Ni wajamaa fulani, ni society fulani hivi ya wajenzi huru. Wana njia zao, wana ibada zao, wana mambo yao. Lakini wale jamaa walikuwepo kabla ya Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuja, aliwakuta, akawaacha, wakaenda. Wakaishi kwa amani mpaka walokole walipokuja. Walokole walipoingia, mkiwa na magari meusi, Freemason. Kuna kipindi nilikuwa na magari meusi nyumbani yote. Wakaanza kusema sasa jamaa, tulienda kwenye huduma sehemu fulani kule Pugu, kama unaelekea Chanika. Iseli ongelewa ile ibada, kwa sababu nilienda na gari mbili, nilienda na mshua naye alikuja na gari mbili, kwa sababu tulikuwa tunabeba watu wengine. Unfortunately, bila kujua, gari zangu zilikuwa nyeusi, za kwake zilikuwa nyeusi. Hamna mlokole hapo akemeshi. Mzee alikuwa na Vogue, alafu alikuwa na Discovery nyeusi. Basi tumeingia pale, tukaenda tukapiga injili, palichangamka kweli. Tulimwachia shida yule mchungaji. Baada ya pale, hakuna mtu anataka kuassociate naye, kwa sababu huyu mchungaji sasa tumeamini kwa hakika kwamba huyu ni Freemason, kwa sababu ma-Freemason walikuja hapa na migarigari yao mieusi.
Sasa hizi ni magari yangu yote meupe. Mbona sisikia watu mkiniita malaika tena? Yaani kwa sababu walitakiwa waanze kuita hawa jamani malaika. Sasa apostle na magari meupe tu. Alafu watu wamekaa kimya, wananisubiria ni weusi, waniite Freemason. Kwa hiyo huu ujinga wa Freemason ulikuja baada ya walokole kuingiwa na roho ya wivu. Kwa hiyo ile roho ya wivu haitaki kuruhusu kuona matokeo. Tulikuwa naye kabisa matokeo kabisa. Sasa matokeo hawataki kuona akipiga hatua nyingine ambayo hakuwa nayo jana. Kwa hiyo akipiga wanasema ni Freemason. Kwa nini basi msimfuate kwa upendo, mwambie matokeo? Kama ni Freemason, hebu tufrishishe na sisi tumasonike pamoja. Kwa sababu Kristo aliyoko ndani yako si ndio aliyoko ndani yake? Kama Kristo aliyoko ndani yake amekubali kuwa Freemason, sasa ni wako wako tunaye akubali. Yaani ni kwa nini kwenye vitu hivi ambavyo ni vizuri hatutaki kabisa kuona namna yani ya kuvishare? Lakini sio kusudi la Mungu. Biblia inasema kwamba tuyavue matendo ya giza. Hilo ni mojawapo ya tendo la giza. Sisi sio watu wenye wivu. Tutafurahi kila mmoja. Unajua ngoja nikwambie. Wakati Mungu anawainua watu hapa New Testament Ministries, hapa ndani. Na nashukuru Mungu kwamba haya yanarekodiwa. Kuna siku tutakuja kuyakumbuka haya. Kuna watu watainuliwa hapa ambao kiukweli kabisa hata wewe mwenyewe ulikuwa hujapiga hayo mahesabu. Lakini Mungu anachokitaka, anataka ufurahi kwa sababu amefanya. Amen. Yaani kale kanyimbo pale ukakimba amefanya. Usikinde wakati amefanya kwako. Wakati unamwangalia mzee Mushi akiwa anatikisha funguo za nyumba yake anaingia kwenye mjengo wake fulani hivi matata, basi unamtukuza Mungu kwamba amefanya. Yaani unasikia raha kabisa. Amefanya. Bwana amefanya. Moyo ukiwa mweupe, sio ile amefanya alafu kimdomo kuna namna fulani hivi umekipindua. Takuja kuwatamkia kwa jina la Yesu, mdomo ubaki huko huko ambako umeupindulia. Joy, ile joy ya Kristo huwa inaondolewa na vitu vingi sana. Moja wapo ni hilo. Ukiwa ni mtu mwenye wivu, mwenye hicho kiroho cha nzopata. Wengine mnajiita kabisa kamati ya roho mbaya. Yaani wewe unawezaje kuwa mtu wa kamati ya roho mbaya? Kwa nini usiwe tu kamati nyingine yoyote njema? Kwa nini kwenye kamati ya roho mbaya? Huko kwenye kamati ya roho mbaya ndo mnakopata hizo roho za nzopata, sio roho za kinyangalile, sio vitu gani, vitu vya ajabu ajabu mnaenda kuvipata huko kwa sababu ya roho mbaya. Lakini Bwana anatufundisha asubuhi ya leo kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, tuyavue matendo ya giza including hili la wivu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo matendo yapo na tunapaswa kutenda matendo mema ili watu wakituangalia sisi wamreflect Kristo. Si ndio? Yesu anasema mimi na Baba tu wamoja. Watu akizungumza Yesu walikuwa wanamuelewa na kumwamini kwa sababu wakimtazama alikuwa ana reflect image ya extraordinary human. Alikuwa ana reflect mtazamo wa mwanadamu asiyekuwa wa kawaida, na wakasema kwamba roho ya miungu inakaa ndani yake kwa sababu walikuwa wanamuona akiwa kama mmoja wa miungu kwa jinsi alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeitwa tuwe hivyo. Kwa hiyo kwa sababu tumeokolewa kwa neema, hatutaishi maisha ya hovyo hovyo kwa sababu tumeokolewa kwa neema. No, neema inatufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo kwa sababu tumeokolewa kwa neema, tutatamani sana na kufanyia kazi sana kuyaishi matendo mema ambayo tumewekewa tangu kwanza. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wokovu, namalizia kwa kusema ni mchakato. Sasa tunapomwamini Kristo, tunapohesabiwa haki, tunaingia kwenye safari sasa ya mchakato wa kuwa perfected, wa kukamilishwa, wa kusort hizi issue za matendo ambazo ziko hapo njiani. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28, nitakuwa namalizia hapo. Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Kuna kitu ambacho Yesu alikizungumza ambacho ninatamani asubuhi ya leo kiwe sehemu yangu mimi na sehemu yako kukiishi, kwa kukifanya, kwa kuwa na kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anazungumza, anasema solution iko sehemu gani kwenye issue ya growth, sasa kukua kwa hawa watu. Mathayo sura ile ya 28, nisomee mstari wa 19 na wa 20 tu.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa na penyewe ngoja niongee taratibu kabisa kama padri. Sawa eh? Baada ya kuwa tumemwamini Kristo, tunaingia kwenye mchakato wa kuwa perfected. Yesu akaufanya ule mchakato kwa wale wanafunzi. Mara mwisho tulisoma hapa tukazungumza, anasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Tawi lisilozaa ndani yangu Bwana analikata, sawa eh? Lakini lile linalozaa analisafisha ili liweze kuzaa zaidi. Sawa sawa eh? Huo ni mchakato ambao unafanyika ili growth, ili ufikie potential ile ambayo Mungu ameikusudia. Sasa anazungumza, anatupa agizo mimi na wewe ambao tumeamini na tunafahamu hii kweli ambayo tunaizungumza, kwamba sasa enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Sio mkawafanye kuwa tu walokole, halo, bali mkawafanye kuwa wanafunzi. Ninajua kuna walokole ambao ni wanafunzi, kwa hiyo naomba msinielewe vibaya, kwa sababu mimi mwenyewe niliwaambia mimi ndo kaka yao walokole, sawa eh? Ndio. Na mimi ni mlokole wa kilokole kabisa. Yaani sisi ndo wale tunaweza kujisifia kama Paulo. Unajua kwa Tanzania wewe ukiwa ni MTAG ni kama kuwa Mwebrania. Yaani kama kuwa wa kabila la Benjamini. Siko mnaelewa eh? Kwa hiyo sisi ni walokole wale wa hivyo. Lakini kuna zaidi ya hilo. Anasema eneneni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi kwa kuwabatiza. Kazi yangu mimi na matokeo, kazi yangu mimi na wewe ni moja, ni kuwabatiza watu. Halo? Amen. Kuwafanya nini watu? Kuwabatiza. Yaani maisha yako ukiamka asubuhi, ukilala jioni, unapotembea, unachofanya kazi yako ni kuwabatiza watu. Na hatuwabatizi watu kwa kuwateremsha mtoami ama kuwapeleka baharini au kuwapeleka Yordani, hapana. Maelekezo ya kubatiza yako hapa. Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Ndio. Kuwazamisha kwenye karakta, kuwazamisha kwenye asili, kuwafanya hawa watu kuadapt hiyo asili ya Baba, asili ya Mwana. Amen. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Mojawapo ya kitu ambacho Yesu alikiamuru ni nini? Alisema amri kuu ninawapa, pendaneni. Kama vile Baba alivyotupenda na ninyi mfanye nini? Pendaneni. Hiyo ndio amri ambayo mimi na wewe tumetupasa kuishika na kuifundisha watu waweze kuishika. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. So wokovu ni mchakato. Pamoja na kwamba tumeokolewa kwa neema na makando kando yetu, lakini haya makando kando yataondoka kama tutawazamisha watu kwenye asili ya Baba, kama tutawazamisha watu kwenye asili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi na wewe imetupasa kureflect asili ya Kristo. Haleluya. Amen. Naomba usimame. Mtu mmoja akaandika akasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huu wokovu ambao tumeupata, tuliposoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 5, alizungumza akasema kwamba nadhani mstari wa 8 anasema kwamba lakini Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa bado wenye dhambi, na kwa hili Mungu anatuonyesha jinsi alivyotupenda. Naomba uione hii kama assurance. Sawa eh? Tumehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya sadaka ya damu ya Kristo. Nakumbuka ile tulikuwa tumesema kazi ya damu ya Yesu eh? Ndio. Hivyo kwa njia ya Kristo hakika tutaokolewa kutoka katika ghadhabu ya Mungu. Kwa njia ya Kristo tunaokolewa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu.
Tutapataje kupona tusipoyajali haya? Kuyajali haya sio tu kusema kwamba tumeyaamini, tumeyaishi, ni pamoja na kuyazungumza, pamoja na kuyasema haya. Maanake mara nyingine kinywa chako kinabidi kinayazungumze haya maneno ili ya reflect ndani yako mpaka ifike mahali wewe uwe haya maneno. Amen. Alipokuwa anazungumza tutapataje kupona tusipoujali huu wokovu, sio tu hali ya kukubali tu. It is kukubali kuishi na kuwa hicho ambacho yeye amefanya. Haleluya. Amen. Na katika kuwa kile ambacho amefanya, ni dhahiri kabisa walio nje wataona kile ambacho amefanya. Amen. Kwa hiyo maisha yangu ni testimony ya kazi ya msalaba. Ndicho alichoniitia mimi na wewe. Hajatuita ili tuhukumu ulimwengu kwa yale ambayo unafanya. Hajatuita ili tuwahukumu wengine kwa yale matendo wanafanya. Tumeitwa sisi ili ulimwengu unapotutazama uione kazi ya msalaba. Yeye alitupenda sana kwanza, akamwaga damu yake tukingali wenye dhambi, tukingali bado mauti inafanya kazi ndani yetu. Yeye alitupenda akamwaga damu yake ili mauti isiendelee kufanya kazi tena ndani. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Sio matendo yako yanayokutengenezea uhusiano na Mungu, ni kazi ya msalaba ndio iliyokupa uhusiano na Mungu. Matendo yako ni muhimu yawe mema kwa sababu umeumbwa uyatende matendo mema. Na tukizamishwa, tukibatizwa, tukizamishwa kwenye hii nature ya Kristo, haya matendo mema kinakuwa ni kitu kinatoka ndani yako, kwa sababu ndivyo alivyokufanya. Alivyokufanya hakukufanya na hayo matendo ambayo unayaona ni makando kando. Hayo sio makusudi yake, hayo ni makusudi ya mwili wako. Mimi ninataka uitoe imani yako kwenye huo utambulisho ambayo hayo matendo yamekupa, na uiweke imani yako kwenye huu utambulisho ambao anasema ya kwamba aliyaweka matendo mema kwa ajili yako hapo mwanzo, kabla hata wewe mwenyewe hujaamini. And therefore anza kujiona kwamba wewe ni wa matendo mema. Amen. Kwamba mimi nimewekwa kuyatenda matendo mema, nimewekwa kuishi maisha ambayo yanamreflect Kristo. Ndugu zangu, tutapata kupona tukiujali wokovu ambao tumeupokea kwa Kristo Yesu, kwa kumwaga damu, kwa Mungu kumwaga damu ya mwanaye, ili mimi na wewe tuweze kuwa haki ya Mungu. Wewe uliyesimama mbele yangu ni haki kabisa ya Mungu. Mara nyingine ndani yako kunawezekana kabisa kuna doubt ambazo huwa zinaingia. Kuna kipindi ambacho unakuwa confronted na mazingira na hali halisi ya ulimwengu, hata inaingia doubt ndani yako. Unaanza kujiona kama mwanadamu wa kawaida, sio yule mwana. Ulipotoka hapa Jumapili uliondoka ukiwa na nguvu kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na kama mwana wa Mungu ninayo mandate sawasawa na aliyokuwa nayo Kristo, ya kwamba nitasema vitu viwe na vikawa. Lakini hali halisi inapokushika, unajisikia haudoubt kabisa kwamba mimi sio mwana, lakini ndani yako energy ya uwana inakuwa haipo. We are not defined na yale ambayo tumefanya. Bwana Yesu asifiwe. We are defined na kile yeye amesema. Nataka ufahamu kwamba wokovu uliopokea ni mchakato. Kwa hiyo njia unayopaswa kuipita iko njia ya Kristo, lakini huna sababu ya kujihukumu kwa namna yoyote kwa yale ambayo yamekuwepo kwenye maisha yako. Rather una sababu ya kuyatamani zaidi yale ambayo yamewekwa kwa ajili yako. Nitapataje kupona nisipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, ulinenwa na malaika, ukanenwa na Bwana, na sasa unanenwa na mimi, huu ambao Kristo ameufanya. Nataka umshukuru Mungu
kwa ajili ya neema ya Kristo Yesu inayotuhesabia haki. Nataka umshukuru Mungu kwa ajili ya hii zawadi ya kutokuhesabiwa makosa. Sio ili hatufanyi makosa kwa sababu hatuhesabiwi makosa, no, ila sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu hayahesabu makosa yetu, tukiwa tunayachuchumilia yale yaliyowekwa tangu kwanza, ambayo ni matendo mema. Nataka umshukuru Mungu pia kwa sababu Mungu amekuwekea matendo mema ili uyaishi hayo. Na kila mmoja afungue kinywa chake kumshukuru Mungu. Lakini pia Mungu ameyafanya haya kwako kama jinsi alivyofanya kwa Kristo, ili baada ya Kristo wewe usimame kama Kristo katika taifa. Mara nyingine, ndugu zangu, adui ameshika fahamu zetu mpaka tumefikiri kwamba nikishaokoka mimi imetosha kwa sababu ninaenda mbinguni. Lakini tunasahau ya kwamba habari njema tuliyoipokea ni kwa ajili ya mataifa, ni kwa ajili ya kila mwanadamu. Na kwa sababu hiyo, kama yuko ambaye hajaipokea habari njema, ni responsibility yangu mimi kuhakikisha kwamba anaisikia habari njema. Mara nyingine kama kuna mambo ya kumwomba Mungu ni haya, kwamba Mungu nisaidie, nisione haya Injili, nisione haya kusema kuhusu tumaini langu, nisione haya kusema yale umefanya, nisione haya kusema ile thamani ya msalaba ambayo mimi ninafahamu kwamba leo hii ninasimama kwenye neema hii kwa sababu ya msalaba wa Kristo Yesu. Baba, utusaidie. Dhumuni la kutufanya katika nyakati hizi, katika generation hii, ni ili Bwana mataifa wapate kujua kile ulichokifanya, ili mataifa waweze kujua pendo ulilo nalo la kumtoa mwanao wa pekee kwanza kwa watu ambao hata hawajafikiri wala hawajawaza kutaka msamaha, hawakujua hata kama wamepotea, lakini wewe ukamtoa mwanao Kristo afe kwa ajili ya hawa ambao hawajajua, mmoja wapo nikiwepo mimi. Mimi ni matunda kabisa ya msalaba, ni matunda kabisa ya damu ya Kristo Yesu iliyomwagika. Mimi ni matunda ya ile damu iliyomwagika, na ninatamani ulimwengu ujue kwamba ile damu ilimwagika kwa ajili yao. Haikumwagika kwa ajili yetu tu, lakini ilimwagika kwa yoyote ambaye alifanywa na Mungu, ili kwamba mwisho wa siku watu wote wamgeukie yeye, na watu wote wakamilishwe wafanane na yeye, ili watu wote wauishi kile ambacho alikusudia, ili ile plani aliyoikusudia iweze kuendelea mbele. Ole wangu kama nikikaa kimya na yale ambayo Bwana amefanya, kwa sababu sina upendo ndani yangu. Upendo ni pamoja na kuyasema yale aliyofanya, ikiwa ninaamini kwamba ni ya thamani, ikiwa ninaamini kwamba huu wokovu ni wa thamani. Mojawapo ya ishara ya pendo ni kuyasema yale. Mungu Baba, ninaomba unisaidie na umsaidie kila mmoja aliyoko mahali hapa, kwamba habari hizi hatutakaa nazo katika vitabu vyetu, habari hizi hatutakaa nazo katika mioyo yetu, lakini ninakusihi Bwana, iweke ndani ya uso wangu. Ninapotembea, wanaponitazama wauone kazi ya msalaba, wanaponitazama waione kazi ya msalaba, ninapofungua kinywa changu kusema waione kazi ya msalaba. Maana Bwana, nyakati zimekwenda sana, na sisi umetuachilia kwa ajili ya hii generation. Hatutaweza kukubali kuendelea kukaa chini, hatutaweza kukubali kuendelea kukaa chini pasipo kuendelea kuzungumza kweli hii, maana hatuna muda mwingine. Wakati sahihi ni sasa, saa sahihi ni sasa. Bwana, ninaomba ututie nguvu. Bwana, ninaomba uwatie watoto wako nguvu. Kila mmoja ambaye anayaamini maneno haya, kila mmoja ambaye anayakubali maneno haya, ninaachilia nguvu ya Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ya ushahidi, nguvu ya Mungu ya ushahidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya ushahidi, pokea nguvu ya ushahidi ambayo Paulo alikuwa nayo, ambayo Yohana alikuwa nayo, ambayo Petro alikuwa nayo. Hata wakasema zungumza yako inafanana na yeye, tembea yako inafanana na yeye, namna unafanya biashara inafanana na yeye. Huu ushahidi
Ninaachilia nguvu hii ndani ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa katika jina la Yesu. Uwe shahidi wa haya makuu ambayo Bwana amefanya. Uwe shahidi wa haya ambayo Bwana amefanya, maana amekusudia kulikamilisha kanisa lake. Amekusudia kumkamilisha kila mwanadamu, na mimi na wewe tunasimama kwenye nafasi hiyo, na mimi na wewe tumepewa kusimama, sio kama Wakristo bali kama Kristo, sio kama Wakristo bali kama Kristo. Maana ndivyo alivyokusudia tangu mwanzo, ndivyo alivyokusudia tangu mwanzo. Ninavunja vizingiti vyovyote ambavyo vimekuwa karibu na moyo wako, ambavyo vimekuwa karibu na moyo wako, ambavyo vinakufanya uweze kuona kwamba maybe it is not enough, maybe I don't know enough. Lakini leo kwa sababu unajua ya kwamba umeokolewa kwa neema, hilo moja linatosha. Ni habari njema ya kwamba Bwana hatuhesabii tena dhambi. Ni habari njema ya kwamba Bwana hayahesabu makosa yetu. Simama na zizungumze habari hizo. Ninakataa chochote, elimu yoyote isiyo sahihi ndani yako, elimu yoyote isiyo sahihi ndani yako, inayoleta mashaka ndani yako, inayoleta kudauti ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaiondoa ndani yako. Haipaswi kukaa ndani yako. Ninaachilia nuru ndani yako, ninaachilia nuru ndani yako katika jina la Yesu. Tembea kama mmoja wa nuru, tembea kama mmoja katika nuru, katika jina la Yesu Kristo. Bwana umefanya ndani yetu. Kwa makusudi yako Bwana umefanya, kwa makusudi yako Bwana umefanya. Nami ninasimama kama shahidi. Mara nyingine tumeshindwa kuyaenjoy mambo ya ulimwengu wa roho kwa sababu bado mioyo yetu ni miepesi sana, haiko tayari kusimama kama mashahidi. Bwana anashindwa kukuonyesha mengi kwa sababu moyo wako bado haujawa tayari. Ninaomba kwa neema ya Mungu, moyo wako uimarishwe sasa katika jina la Yesu. Moyo wako uimarishwe katika jina la Yesu. Wewe pamoja na mimi tutasimama kama mashahidi wa Kristo. Wewe na mimi tutasimama kama mashahidi wa Kristo. Kama ishara ya kujali wokovu, tutasimama kama mashahidi. Tutasema tumaini letu, wala hatutaogopa. Hatutaogopa kwa sababu lile Mungu amelifanya ni likuu. Ametuprivilege wanadamu ya kwamba tukingali ka wanadamu katika mwili, uungu kae ndani yetu, uungu uoperate ndani yetu. Tutembee kama umoja wa wana wa miungu, tuseme kama wao, tufanye kama wao, tuwe na mamlaka kama wao. Mamlaka sio ya watu ambao hawako tayari kuwa washahidi. Hakuna mamlaka kama hauko tayari kuwa shahidi, lakini yako mamlaka makuu sana kwa wale ambao wameiamua safari hii na wamekubali kuwa mashahidi ya kile ambacho wamekijua. Hao Yesu anasema ya kwamba ishara hizi zitaandamana pamoja nao. Hao Yesu anasema maajabu na miujiza zitaandamana pamoja nao, kwa sababu hawa wanalo neno ndani yao, wanacho neno ndani yao, wanao ushahidi ndani yao, wanayo wanachokishuhudia ndani yao. Ziko ishara na maajabu ambazo Bwana ameachilia, ambazo zinaandamana na hao waliokubali kuwa mashahidi wa Kristo. Wala utahitaji nguvu, hapana. Yani utasema na inakuwa sawasawa na unavyosema, kwa sababu wewe ni shahidi yake. Yako yanayozidishwa kama mengineyo, yako yanayozidishwa kama mengineyo, baada ya kusimama kwenye kusudi halisi la ufalme. Haya mengine hatutayatafuta, kwa sababu tukisema yatakuwa sawasawa na tunavyosema. Mungu Baba, ninakushukuru. Baba yangu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wokovu mkuu namna hii ambao tumeupokea kwa neema tu, kwa neema. Ni kwa neema tu, mimi sihesabiwi dhambi. Ni kwa neema yako tu, sihesabiwi tena makosa.
na ninao ujasiri kwa sababu yako matendo mema ambayo Bwana umeyaweka kwa ajili ya mimi kuyaishi haya. Ninakushukuru kwa ajili ya neema kwa Kristo Yesu. Asante kwa sababu ya wokovu wa milele, wokovu wa milele, wokovu wa milele. Asante kwa sababu umetuita kuwa mashahidi. Asante kwa sababu umeweka ushuhuda ndani yangu. Asante kwa sababu umeweka ushuhuda ndani ya maisha ya watoto wako. Haleluya. Uko ushuhuda ndani yako. Pale Mungu amekutoa ni makusudi kabisa. Bwana Mungu amekuvusha na kukuweka hapo ulipo kwa makusudi kabisa, ili kiwepo cha kushuhudia. Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni uzima wetu. Kwa maneno haya tunaishi, kwa maneno haya tunathibitika. Ninakushukuru kwa sababu ya maneno haya yaliyojaa uzima sana. Sababu kwa maneno haya mbele yangu wako wengi sana wataimarishwa. Kwa maneno haya wako wengi watapatikana. Kwa maneno haya wako wengi wataponywa. Ninakushukuru kwa sababu maneno haya ni uzima. Maneno haya ni uzima. Maneno haya ya tumaini ni uzima. Maneno haya ya tumaini ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya fedha. Maneno haya ya tumaini ni zaidi ya chochote ambacho ulimwengu unaweza kutoa. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa ajili ya kila nafsi ya ambaye amesikia maneno haya. Naomba Bwana, maneno haya yasiwe tu maneno, lakini yawe ni maelekezo na maagizo yako katika mioyo ya watoto wako. Tukazidi kuishi katika haya, maana hii ndio kusudi halisi. Hili ndilo kusudi halisi. Tunapokea msamaha huu, tunayapokea haya yote ili tuliishi kusudi hili. Namwombea kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ya pekee Bwana na Roho wako Mtakatifu azidi kufunua kweli hii sana sana ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako mchana wa leo. Inawezekana uko mahali hapa lakini unaishi kwenye afya yako. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake. Mungu Baba, asante kwa ajili ya uponyaji ambao ni chakula cha watoto wako. Ni mojawapo ya vitu ambavyo watoto wako wako entitled for. Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye mwili wako uko katika hali ya kushindwa, ama una mtu ambaye hajaweza kufika mahali hapa kwa sababu ya shida ya afya yake, nataka uamini kwa ajili yake sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapoachilia nguvu hii ya uponyaji, nataka uamini kwa ajili yake kwamba anainuka sasa pale alipo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Vinavyokuwa restored ni pamoja na afya. Katika hii season ya restoration ni pamoja na afya. Ninarejeza afya njema kwako sasa katika jina la Yesu. Uliyelala kwenye kitanda, ninaamuru uinuke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yes, ninaamuru inuka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo na uwe mzima tangu sasa katika jina la Yesu. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya haya yote ambayo umeyafanya. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninalibariki, ninalitukuza na kulishangilia jina lako katika Kristo Yesu. Amen.